wanawake wamekuwa kipambana. Wao ndio unakuta wanasimama wakati mwingine kusaidia familia na ni familia kubwa. Wakati mwingine wao ndio wanasimama kusaidia ukoo. Ukoo ni mkubwa. Unakuta baba kabadilika na mambo yake mengine. Unakuta mama amebaki na watoto. Unakuta mama anaendelea kusaidia familia wakati mwingine zote mbili. Yani imefika mahali sasa mashambulizi yamekuwa makubwa. Nguvu inatumika kubwa sana ya kumkandamiza huyu mwanamke ili ifike mahali na yeye akate tamaa. Akate tamaa kabisa. Mashambulizi yamekuwa makubwa. Amen. Bwana Yesu apewe sifa, mwana wa Mungu, shirika wa madhabahu ya siri za Biblia. Tunazo kila sababu za kumshukuru Mungu kwa sababu ya uaminifu wake kwenye maisha yetu mara zote. Mungu ameendelea kutusaidia, Mungu ameendelea kutuvusha katika mambo mbalimbali, katika vita ambazo tumekuwa nazo mara zote. Changamoto nyingi ulimwenguni, hata Biblia inatuambia hivyo. Nasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Na kama sisi ni mbegu ya uzao usioharibika, manake halisi ni kwamba pamoja na kwamba majaribu yataendelea kuja, changamoto zitaendelea kuja kwa sababu tupo duniani, na unafahamu duniani sisi ni wapitaji, sio wa hapa. Kwa hiyo ni kwamba msaada wa Yesu utaendelea kuwa kwenye maisha yetu, na ndio maana tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kama jana ulikutana na changamoto lakini umefika leo, kama mwaka jana ulikutana na shida haukuwaza kabisa kwamba utafika mwaka huu lakini umefika mwaka huu, kama sijui wiki iliyopita, kama siku zilizopita kuna shida ulikutana nao ukasema mimi kiukweli sijui itakuwaaje. Kwa mfano, nilipata nafasi ya kuzungumza na dereva fulani, nilikuwa na dereva fulani, tulikuwa tunazungumza tu, akanipa habari kwamba kuna kiasi fulani anakihitaji cha pesa. Ilikuwa ni majira ya asubuhi, na akasema kabisa, yani nisipopata leo sijui itakuwaaje, yani sijui hata kama kesho itafika. Sikujua changamoto aliyokuwa anapitia, sikujua shida aliyokuwa nayo, lakini kwa sentensi ambazo alikuwa anazizungumza ni kama kulikuwa kuna kitu fulani kikubwa sana ambacho kinamsumbua ndani yake, kinamtesa, yani anatamani apate solution ya hiki kitu. So tukaishia tu hivyo, mimi nikawa namtia moyo na namwambia utapata kabla ya kesho, unamwamini Mungu? Namwamini, basi utapata. Nasema yani nikipata, nikifanikiwa nikapata, aisee, nitamshukuru sana huyu Mungu, nitamshukuru. Yani inaonyesha kabisa ni kwamba kuna kitu alikuwa anapitia, ni kizito sana. Ilifika mahali nikaachana naye na nikamwambia kabisa, hey, hakikisha kwamba unaendelea kumwamini Mungu kwa sababu anakwenda kukupatia. So siku baada ya hapo sikupata nafasi ya kukutana naye ama kuongea naye kwa ukaribu, mambo yakawa mengi kidogo, lakini nimeendelea kumuona. Tumeendelea kuonana japo hatujazungumzia hilo swala, lakini manake ni kwamba alishavuka. Unaona, zimepita siku kadhaa, ameshavuka. Wakati mwingine huwa tunakutana na changamoto, tunahisi kwamba hatuwezi kutoka, alafu Mungu anatutoa. Akishatutoa tunasahau kwamba tukija kukutana na changamoto mpya, tunasahau kwamba alishawahi kututoa jana, tulikutana na changamoto ngumu sana na alituvusha. Tunajikuta tunaanza kulia na hii changamoto mpya, badala tumuamini yule aliyetenda jana kwamba ana uwezo wa kutenda na leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anyway, hilo ni somo letu ambalo tutajifunza siku nyingine, na mshukuru sana Mungu kupitia madhabahu yake takatifu ya siri za Biblia, na haya ni maarifa ya Kimungu. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Asubuhi nilikupa taarifa ndogo sana kuhusiana na ratiba ya maombi kwa mwanamke. Kuna vitu wakati naomba nilikwambia Roho Mtakatifu alizungumza nami kuhusiana na namna ambavyo tunaweza tukaweka utambuzi, yani tukawafanya wanawake ama mwanamke ajitambue yeye ni nani katika nafasi ya kiroho. Huenda umesikia vitu vingi sana, huenda umehudhuria makongamano mengi sana, huenda umejifunza vitu vingi sana, semina nyingi sana za wanawake labda umehudhuria, lakini kuna kitu cha tofauti pia ambacho Mungu anaweza akasema na wewe kupitia hii kitu. Na ni somo pana ambalo sasa itabidi tutaendelea nalo baada ya kukamilisha mfungo, kwa sababu ni refu sana na linahitaji umakini sana. Tunahitaji tuwasaidie wanawake katika hili eneo. Kitabu cha Zaburi 11 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Shetani amekuwa akiwekeza uwezo wa uharibifu kwenye maeneo mengi sana kupitia mwanamke. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma na mimi kitabu cha kwenye Zaburi, neno la Mungu linasema mwanamke mpumbavu, yule ambaye anavunja na kuharibu nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Unaelewa? Anabomoa nyumba yake. Mwanamke mpumbavu. Hapa amezungumziwa mwanamke. Lakini pia kuna sehemu nyingine anasema mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamae. Manake halisi ni kwamba tukibaki tu na hii mistari miwili, manake halisi ni kwamba mlezi sahihi ni mama. Pamoja na baba, sio kwamba hausiki, anahusika, lakini madhara yakitokea kwenye ulezi, manake ni mama
atahusishwa katika upande wa kiroho, tunazungumza hivyo. Lakini pia nyumba ikiharibika, hata kama chanzo unaweza kuhisi mwanaume, lakini nyumba ikiharibika, ukienda katika ulimwengu wa kiroho, kiroho kizungumzia, utaona kabisa kuna mahali mwanamke akusimama kwenye nafasi yake. Msaidizi, mwanamke anatambulishwa kama msaidizi. Msaidizi anaposhambuliwa na adui, manake yule anayesaidiwa na huyu msaidizi hayuko salama. Bwana Yesu apewe sifa. Na shetani amekuwa busy sana sasa hivi kushambulia wamama, kushambulia mabinti, kumshambulia mwanamke. Shetani amekuwa busy sana. Vitu vingi sana sasa hivi vinaharibika kwa sababu ibilisi anapiga jinsia ya kike. Bwana Yesu apewe sifa. Hili tumelitambua kama madhabahu baada ya Roho Mtakatifu kuliachilia, na tukaona ni vyema kabisa tulizungumzie. Na tuingie kwenye maombi. Tutaingia kwenye maombi na tutaombea. Ukisoma na mimi kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22, neno la Mungu linasema hivi: lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Ni Isaya 42 mstari wa 22. Vitu vingi vimeharibika kwa msichana ama kwa mwanamke kwa sababu ibilisi amekuwa busy sana kupiga maisha yao. Ibilisi amekuwa busy sana kupiga fahamu zao. Ibilisi amekuwa busy sana kupiga akili zao. Sasa hivi wanashindwa kujitambua na kusimama kwenye nafasi zao. Sasa hili sio somo tu la mtoto wa kike ama sio somo tu la mwanamke, hapana. Hata sisi wanaume tuna nafasi ya kuomba juu ya mabinti zetu, tuna nafasi ya kuomba juu ya mama zetu, tuna nafasi ya kuomba juu ya dada zetu, juu ya wake zetu, tuna hiyo nafasi ya kusimama kuwasaidia kwa sababu mashambulizi ni makali. Mashambulizi, nimeendelea kupokea simu nyingi sana. Wanawake wamekuwa kipambana. Wao ndio unakuta wanasimama wakati mwingine kusaidia familia, na ni familia kubwa. Wakati mwingine wao ndio wanasimama kusaidia ukoo. Ukoo ni mkubwa. Unakuta baba kabadilika na mambo yake mengine. Unakuta mama amebaki na watoto. Unakuta mama anaendelea kusaidia familia wakati mwingine zote mbili. Yani imefika mahali sasa mashambulizi yamekuwa makubwa. Nguvu inatumika kubwa sana ya kumkandamiza huyu mwanamke ili ifike mahali na yeye akate tamaa. Akate tamaa kabisa. Mashambulizi yamekuwa makubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Madhabahu ya siri za Biblia inasimama na wewe mwanamke kwa kipindi hiki. Mungu ameliruhusu hili na amenionyesha hili katika maombi ili tuweze kulishughulikia, na linashughulikiwa katika ulimwengu wa roho. Ndoa nyingi sasa hivi zinaharibika kwa sababu tu ya kumpata mwanamke pia, ili uharibifu upatikane kwake. Kuna mtu ananielewa? Kwa sababu ikiharibika ndoa, mwisho siku tutarudi kwenye lile andiko, mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake. Kwa hiyo hapo shetani dhahiri kabisa atakuwa ameshampata. Malezi kwa watoto. Mtoto akiwa na shida, akiwa mzito, tatizo linaambiwa kwa mama yake. Biblia ndio inazungumza hivyo. Manake ni kwamba mwanamke anakuwa amepigwa hapa. Swala zima la upendo. Bwana Yesu apewe sifa. Tunarudisha utumishi na huduma ndani ya mwanamke. Tunarudisha upendo ndani ya mwanamke. Tunarudisha ndoa ambazo zimeharibika ndani ya mwanamke. Tunarudisha malezi sahihi kwa watoto ndani ya mwanamke. Tunarudisha hali ya kujitambua. Wanawake wengi sasa hivi wameanza kujidharau. Wanajichukulia kawaida, na wakati mwingine mpaka wanarahisisha maisha yao. Wanajichukulia kawaida kabisa, kwamba wao ni watu fulani tu, wao ni watu wa kudharaulika. Kuna watu wanajichukulia hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Wanajichukulia kawaida. Sasa roho za uharibifu tunatamka kutoka madhabahuni, roho yoyote ya uharibifu isikupate wewe mwanamke kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya uharibifu, uharibifu ambao unakuja wakati mwingine kwa njia ya ndoto, isikupate hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Uharibifu unaokuja kwa njia ya teknolojia, tunajichukulia kawaida, tunajidharau. Wakati mwingine imagine tunaanza kuingia mpaka kwenye ndoa za jinsia moja. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza? Unaenda wapi? Nafasi yako kama mwanamke iko wapi? Nimeambiwa nizungumze kwa upande wako. Tunaelekea wapi? Tunajichukulia kawaida. Uharibifu unaokuja na unaoletwa kwa teknolojia, uharibifu ambao unakuja kwa maarifa ya nyakati hizi, hili ni tatizo kubwa. Ninakuombea mwanamke, thamani yako isipotee kwa jina la Yesu. Thamani yako itunzwe na ibaki mpaka mwisho wa mambo yote, mpaka mwisho wa mambo yote kwa jina la Yesu Kristo. Haya ni maombi ya kumkomboa mwanamke, na tutapata neema madhabahuni ya kuzidi kutamka kile kitu ambacho shetani ameendelea kukipanda kwa mwanamke kisifanikiwe tena. Uharibifu ambao ameendelea kuweka kwenye maisha ya mwanamke usifanikiwe tena. Leo hii mapando ya uharibifu, mapando ya shida yanaanza kuwekwa kuanzia watoto. Ni wasichana kabisa wadogo, wadogo kabisa, mpaka wanakuwa hawana uwezo wa kujitambua, hawana uwezo wa kujielewa. Nitakuja kukupa mfano mzuri sana kwenye Biblia kuhusiana na habari za Debora. Habari za Debora, alisimamia nafasi gani kwenye maisha yake na mpaka baadaye akawa ni mwanamke wa kuigwa kwenye Biblia. Ni mwanamke ambaye ni mfano sahihi kabisa. Nimepata nafasi ya kumsoma na kumuelewa kwa undani. Ni kitu ambacho tunapaswa kujifunza. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akusaidie sana.
Na kwa sababu leo ni siku ya 17 ya ratiba yetu ya mfungo madhabauni, na uhakika kabisa baada ya kukamilisha huu mfungo, somo hili litakuja kwa upana sana. Maombi kwa mwanamke, somo litakuja kwa upana, lakini pia nitakufahamisha zaidi kuhusiana na habari za Debora, namna gani ambavyo alipata nafasi ya kupambana na akashinda, tena kwa ushindi mkubwa sana. Ni somo ambalo litakusaidia. Lakini nikutakia wakati mwema, nikutakia majira mema, hongera kwa kumaliza mfungo wa siku ya 17 leo kati ya siku 21. Kesho tunaendelea tena siku ya 18, tunakaribia kumaliza kabisa, na nitaendelea pia kuachilia maelekezo mbalimbali. Mungu akubariki wewe ambaye unaendelea kutoa sadaka, lakini nimetoa maelekezo kwamba sadaka tutaanza kuzitoa tunapokamilisha siku ya Jumamosi, sadaka za mfungo, za kushiriki mfungo, sadaka ambazo zitaambatanishwa na maombi ambayo tumeyaomba kwa siku 21. Zingatia hili jambo. Sadaka utaambatanisha na maombi ambayo tumeomba ndani ya siku 21. Kwa hiyo ni sadaka ambayo ni ya muhimu sana kwenye mfungo huu. Utatoa Jumamosi, utatoa Jumapili na Jumatatu. Kama una dharura nyingine yoyote ni sawa, unaweza kutoa, lakini itakuwa vizuri pia tukizingatia utaratibu ili ndani hizi siku tatu tuombe pia kwa ajili ya sadaka. Bwana Yesu apewe sifa, nikutakia wakati mwema. Naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Utunzwe na Bwana Yesu, na kumbuka somo hili litaendelea baada ya kukamilisha siku 21 za maombi yetu madhabahuni. Shalom.